na hivyo hivyo Mungu akamwambia kwa sababu umeitisha hekima peke yake sitakupa nini hekima peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo tukiendelea kusoma, kuna vitu ambavyo Sulaimani alipewa na Mungu kupitia kwa hiyo ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haya. Amen.
So Bwana Mungu akamwambia, sasa sababu umeniambia nikupe hekima, mimi nitakuongezea ambayo haukuwa umefanya nini? Haukuwa umeomba. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia nitakuongezea mpaka utajiri, nitakuongezea mpaka kila kitu ambacho haukuwa umeitisha. Bwana Yesu asifiwe. So mchana wa leo ninaomba ya kwamba wacha Mungu aweze akawabariki, wacha Mungu aweze akawaonyesha maono kwa ndoto, kwa maana kupitia kwa ndoto maono mingi unaonyeshwa kwa ndoto, si ndio? Ukiwa mtu muombezi unapata maono mingi wapi? Kwa ndoto, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ama kuna unajua sasa kama uombi wewe sijua. Kama wewe si muombezi wewe sijua. Lakini ukiuliza dada wetu Sara huko, mama wetu kanisa huko, wale ambao, yani mtu ambao wewe ni muombezi mwenye unaomba, unaonyeshwa vitu mingi kupitia kwa ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tunasoma katika First Kings ya kwamba Sulaimani alionyeshwa vitu mingi kupitia kwa nini? Ndoto. Bwana Yesu asifiwe. So ninaomba ya kwamba wacha Mungu awabariki, wacha Mungu awaonyeshe maono mingi sana kupitia kwa ndoto, ya, na kupitia kwa ndoto na kupitia kwa maombi, wacha Mungu atufungulie baraka kila na wakati. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mchana wa leo mimi unajua mimi nakuanga sana sana mwalimu. Nakuanga sana sana mwalimu. Mtaniruhusu tu lakini si tunajifunza, si ndio? Yes. Yeah, tunajifunza. Na apostle aliponiambia wewe utakuwa second speaker, nikamwambia Mungu unitetee. Maana wewe simama tu peke yako hapa pasipokuwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunasimama kwa rehema za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza kuja kusimama hapa na akose neno ya kuambia kanisa, si ndio? Si ndio? Kuna mtu anaweza kuja kusimama hapa alafu aseme hata neno yenye alikuwa ameandaa huko akifika huku inapotea, si ndio? Lakini mtu yeyote ambaye uko na yani uko na uchaziri utasimama mbele ya kanisa na wezi kosa kitu ya kuambia kanisa, si ndio? Hata kuambia kanisa Bwana Yesu asifiwe, kanisa Bwana Yesu asifiwe, nimeokoka, Yesu ni Bwana, wezi kosa, si ndio? Lakini mimi ninasimama mbele yenu tusome hili neno pamoja na naamini Mungu atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sana sana mostly ninaomba akina mama ndio inajenga nyumba. Na akina mama ndio wanapomoa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Mama mwenye tuko pamoja na sisi tuinue mikono yetu. Bwana Yesu asifiwe akina mama. Amina. Yes. Tumepewa yani tumepewa sijui hata niseme aje. Tumepewa mdomo mwingine yenye inaweza pomoa kanisa na yenye inaweza pomoa nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kupitia kwa hii mdomo ya akina mama inaweza pomoa kanisa ama inaweza jenga kanisa, si ndio? So ninaomba sana akina mama tuombe Mungu atupe nini? Hekima. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe Mungu atupe hekima. Maana hawa vijana ndio wanatuona sisi, si ndio? Hawa vijana ndio wanatutazamia sisi. Wakina mama wakikaa vibaya, vijana pia watakaa nini? Vibaya. Sababu wazee tu wako kuangalia maslahi ya kanisa, hawa ni kuchunga tu kanisa vitu zenye zinaendelea, lakini sisi wakina mama ndio ambao tunashikilia nini? Kanisa. Bwana Yesu asifiwe. So wakina mama tusimame na tukae na imani. Bwana Yesu asifiwe. Tukae na imani. Mostly unapata akina mama mwenzako amekuja kwako anataka umpe mawaida. Unapata kama una imani hakuna kitu utampea huyo mama, si ndio? Yeah. Si unampea vitina. Akiingia tu, "Oh, sijui niko na shida fulani. Sijui jana hata nimeamuka, nikamtandika mzee." Huyo mama atakwambia mtandika kabisa murarue. Sidiyo, kama una imani utamwambia afanye hivyo. Yeah, lakini ningependa niwaambie akina mama tufanye aje? Tukae na kitu inaitwa imani. Bwana hekima. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yeah, tukae na kitu inaitwa hekima. Unapokaa usomeke, unapokaa kama mama wetu hapa, mama Evelyn, nashukuru sana huyo mama, mtumpikie makofi. Usiniulize ni kwa nini tunampigia makofi. Tumpigie tu magombi na tunyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anafanya kazi kubwa sana.
na nashukuru Mwenyezi Mungu ameshikilia upande ya kina mama. Yale yote ambayo sisi tulikuwa tunaona hatuwezi, lakini yeye amekuja akasuluhisha na tunaendelea na tunashukuru Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, so tukuwe tutembee na hekima, tukuwe na hekima kama mahali popote ambapo unakaa, hata ukiwa kazini fanya nini, kuwa na hekima, si ndio? Mahali ambapo tunafanyia kazi kuwa na hekima, maana huko kazini pia kuna tumekusanyika pamoja, kila mtu ako na mawazo tofauti tofauti, si ndio? Unapata mwenye ana hekima, unapata mwenye ajui neno la Mungu, unapata mwenye analewa, sasa hawana hekima, si ndio? Yeah. So tusimame na hekima. Ukue wewe ndio unamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Wewe ambao umejitolea kufanya kazi ya Mungu, wewe ambao umejitolea kuomba huyu Mwenyezi Mungu akufungulie, akupe kila ambacho unahitaji, wacha tukue na hekima katika jambo lolote ambalo tunalifanya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yeah. So nataka tuendelee kwa neno. Nataka tuendelee katika verse 16, chapter 3 verse 16 ambalo kuna jaribu ambalo Sulaimani, kuna wakati ambapo akina mama wawili walikuwa prostitutes ama yeah, kuna two prostitutes walikuja kwa Sulaimani. Hiyo ilikuwa jaribu lake la kwanza. Bwana Yesu asifiwe. So wakakuja wakamwambia, sisi tumekuwa na watoto wawili tulijifungua, na mmoja wao alimwambia, sisi tulijifungua watoto, kila mmoja alikuwa na mtoto wake, lakini nilipoamka asubuhi niko na mtoto mwenye amekufa, kama mwenzangu ako na mtoto mwenye ako uhai, na nikimwangalia huyu mtoto mwenye ako uhai ni kama ni huyo mtoto mwenye nilimzaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipoamka asubuhi nikapata mwenye niko na yeye kando amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So Sulaimani, na ningependa tu mtu atusome ndio tuelewe zaidi. Yes. Ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme. Amen. Wakasimama mbele yake. Amen. Endelea 17. 17. Yes. Na mwanamke mmoja akasema, amen, ee bwana wangu, oh Jesus, mimi na mwanamke huyu, amen, tunakaa katika nyumba moja. Amen. Nami naliza nilipokuwa pamoja naye nyumbani. 18. Endelea. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa. Na sisi tulikuwa pamoja. Hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani. Isipokuwa sisi wawili tu. 19. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku. Maana alimlalia. 20. Akaondoka kati ya usiku. Akamuondoa mtoto wangu ubavuni pangu. Mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini. Akamweka kifuani pake. Na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. 21. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Soma 24. Mfalme akasema, nileteni upanga. Akaleta upanga mbele ya mfalme. Oh Jesus. Yeah. 25. Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili. Kampe huyu nusu na huyu nusu. 26. Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme kwamba maana moyoni mwangu alimuonea mtoto wake huruma, akasema, ee bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimue kamwe. Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala wako, na akatwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nani amejifunza jambo? Tumesikia wote hiyo verse. Tumesikia wote, si ndio? Yes. Nani amejifunza jambo hapo?
Yeah. So tunajifunza ya kwamba Suleimani aliposikia hayo katika aya 24 akawaambia sasa mlete huyo mtoto tufanye nini? Tugawe. Si ndio? Tugawe mtoto, kila mtu achukue kipande kingine, kila mtu achukue kipande kingine. Bwana Yesu asifiwe. Sababu sasa huyo mwingine wanangangania mtoto, kila mtu anasema mtoto ni wangu, mtoto ni wangu, mtoto ni wangu, si ndio? So Suleimani akasema nitaweza au kupitia kwa hiyo hekima ambayo Suleimani alikuwa nayo, akasema tugawe huyu mtoto, kila mtu akuwe na kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. So naamini tukisema hivyo, kuna mtu anaweza kubali kitu kama hiyo, ukiambiwa sasa peleka mtoto wako mgawe nusu nusu sababu ya mwenzako amekufa, unataka tugawe mtoto ubaki na kichwa na mkono, mwingine abaki na miguu. Kuna mtu atakubali? Hawezi kubali. Bwana Yesu asifiwe. So kwa maana kati ya hawa wanawake wawili, kuna mama tu alikuwa anajua huyu mtoto ni wake. So akasema tusikate huyu mtoto. Tufanye nini? Umpee tu huyu mtoto akae nayo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alisema umpee tu afanye nini? Akae nayo sababu sasa ukikata si atakufa, si ndio? Apewe tu akae nayo ndio huyo mama sasa akasema kwa roho yake at least nilikuwa namuona. Hata kama amenichukulia mtoto nitakuwa namuona huyo mtoto. Bwana Yesu asifiwe. So Suleimani kupitia kwa hiyo hekima, so akaona sasa mwenye mtoto sasa ni nani? Ni huyu mama mwenye amesema umpetu. Sababu huyo mama mwenzake aliruka akasema tukate, tufanye nini? Tukawe mara mbili sababu alikuwa anajua wakigawa kila mtu ataenda draw. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ambayo kila wakati unapata watu wengi sana huwa wanapenda kama kila mtu ameenda draw. Sasa yenye Manu naitwaje Arsenal wanacheza, si ndio? Kila mtu anataka akuwe mshindi, si ndio? So kama si kukua mshindi, wacha tufanye nini? Kukua draw. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tusikuwe tunapatisha kukua draw katika maisha yetu. Kila wakati tufikirie tukuwe nini? Washindi katika maisha yetu. Na hivyo ndio mzuri, na hivyo ndio kukua katika Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. So kupitia vile Suleimani alipoona huyo mama amesema hivyo, akasema mpee nani? Mpee huyo mtoto mamake, maana mamake ni nani? Mamake ni huyu. Na mtoto akapewa kwa mamake. Na hivyo ndio ilikuwa kutumia hekima. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna nyimbo huwa napenda sana. Unasema wewe ni sai. Baba wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi. Bwana wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi. Bwana wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi. Bwana wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Bwana ni zaidi ya manukato. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni zaidi ya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni zaidi ya anything which kila kitu ambalo unalifanya. Kila kitu ambalo tunalifanya duniani, Bwana ni zaidi ya hilo. Bwana ni zaidi ya utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni zaidi ya nyumba yako ambayo umejenga ya ghorofa. Ukipokea Yesu kwa roho yako ni zaidi ya hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So mimi nilisema mimi ni mwalimu, na mimi nilisema nitafunza kwa uelekezo wa Mwenyezi Mungu, na ningependa tusimame.